Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuja mbele yenu kwa ajili ya kuwapa mistari ya kuwapa moyo, ya kuwatia moyo. Unapokuwa tunapita kwenye changamoto, moyo wako hauna amani, usome mistari ipi, usimame na neno lipi. Kwa hiyo leo nakuja na neno la Bwana kukupa hiyo mistari, ikutie nguvu, ikupe kusonga mbele. Amina. Tunaenda kusoma Isaya sura ile ya 41 aya ya 10. Neno la Mungu linatuambia kwamba usiogope, maana mimi niko pamoja nawe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Zaburi ya 34:18 inasema, Bwana yu karibu na waliovunjika mioyo na kuwaokoa waliopondeka roho, na huwaokoa waliopondeka roho. Zaburi ya 34:18. Yeremia 29:11. Neno la Mungu linatuambia kwa maana nayajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Mungu anakuwazia leo mema, usiogope. Kwa Korinto wa pili 1:3-4 nasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. Kwa hiyo mtu unapokuwa faraja, Mungu na faraja yote. Umenielewa hapo? Nasema atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote. Kwa faraja hizo tunafarijiwa na Mungu. Sasa ukipita kwenye mambo kama hayo, soma neno kama hilo. Injili ya Yohana sura ya 14:27. Neno linatuambia kwamba amani na waachieni, amani yangu nawapa. Wapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Msiwe na woga. Nyingine hilo. Yeremia 17:14. Neno linatuambia kwamba uniponye Bwana nami nitaponyeka. Uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu. Kuponya nani? Ni Bwana. Petro wa kwanza sura ile ya 5 aya ya 7 nasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwa Mungu anajishughulisha sana na mambo yako, usiogope. Wafilipi 4 aya 6-7 nasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kwa kuomba, pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote na fahamu zote itawahifadhi nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo usiogope, kwa sababu Mungu anambia usijisumbue kwa neno lolote. Amina. Kachukua maneno ya kubariki, ya kupe nguvu, usonge mbele. Kama Mungu amesema usiogope, usiogope kweli. Usiogope. Kama Mungu amesema kwamba yuko karibu na waliovunjika moyo, ni kweli. Yuko karibu na waliovunjika moyo kweli. Kama Mungu amesema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, ni kweli. Mungu atakupumzisha. Hiyo ni Mathayo sura ile ya 11:28. Mungu amesema uende kwake wewe unayesumbuka na kulemewa na mizigo. Mimi nasumbuka, naenda kwa Bwana. Mimi naenda kwa Bwana. Wewe unaenda kwa nani? Nenda kwa Bwana unayesumbuka, ili Bwana akubebee. Kwa hiyo simama na hiyo mistari. Ukipita kwenye changamoto, simamia, omba na hiyo mistari, omba, baadaye utasikia amani ndani ya moyo wako, utasonga mbele. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu anasema, naliangalia neno langu likapate kulitimiza. Kwa hiyo anaangalia ile neno lalo litamka, atalitimiza, kwa sababu analiangalia neno lake. Akasema pia neno lake litakalotoka katika kinywa chake halitarudi bure bila kutimiza makusudi yake. Kwa hiyo usiogope. Simamia kusudi la Mungu. Omba, soma na mistari, moyo wako utapata furaha, moyo wako utapata amani, utaendelea kumtukuza Mungu. Usiogope. Hata kama unapitia wapi, changamoto gani, hali ambayo huelewi, chochote kile huelewi, hebu peleka kwa Bwana, halafu mtumaini yeye kwamba atafanya njia pasipo na njia, na yeye ni Bwana wa uzima, atakutetea. Katika jina la Yesu, Mungu akubariki na kutunze, akuhifadhi, akupe amani, akupe ushindi katika maisha yako, ili uwe na amani na uendelee kumtegemea yeye.
Simama kwa imani, mtegemee Mungu, utashinda. Amina.